Kutoka ka DJ Afroajermany hape jamohori hape jamohori kutoka kwa Kamacha Kamacha hari mind the house. Nilibambia nini? Nilibambia nitarudi. Nimarudi. Nilibambia ninarudi. Niko dani dani dani. Nilibambia nini? Nilibambia narudi. Ulisikia nini? Alitoka hospitali alisema nani? Kamacha. Kamacha, nilikuambia nini? Wewe, je, ambia huyo mwanamke aende atafute kazi kwa sababu simboni ukibasaidia, mubasaidii nyinyi, habubasaidii. Lakini wacha nikwambia kuna chide. Sasa nimekuja kubapruvia mimi niko na all the information. All information. Yote niko na apart from the information, niko na makaratasi yote. Unasema hakuna document, hakuna document. Documenta niko nazo. Wacha nikuanzie. Sababu mmeona mimi ni mtu mchinga. Mimi bukiniangalia hivi, bukiniangalia hivi, hivi bukiniangalia. Unaona mimi nikiwa mtu mchinga? Mimi si mchinga kama nyinyi. Kwanza wewe bibi unajifanya bibi aje hapa. Utafutiwa mtu mwingine wa pili wa tatu. Akuja atingize hii bomu. Unanisikia? Sasa wacha nibambie. Niko na makaratasi yote. Dokumenti zote niko nazo. Wacha nabanjia na ya kwanza. Uliko unafikiri sina document, sina document. Sasa wacha nibambie. Bambia narudi. Hii niliwapia ni ya corona. Hii ni ya corona. Corona unadungwa sindano na unapimo. Zote niko nazo. Wacha nyinyi mko nazo hapa za ujinga. Yangu ni ya corona. Ya kumaanisha ni green, ni green, ni mata, ni mata. Mumechika, mumechikanicha, naona wengine amechikanichi. Haya, tuende kwa document hiyo ingine. Nilibambia yote document niko nayo. Niko na ale document niko nayo, documenta zote niko. Hii ingine ni ya Kenya. Hii unaona, hii ni nini? Kenya, Kenya, ukiona hivi, unaona hii ni Kenya. Alafu hii saidi ingine ni wapi? Hii ni Tanzania. Alafu hapa ni wapi? Hii ni Germany. Sasa mimi imenikubalia kwenda kila mahali. Bukiangalia vizuri, bunaona ika hii mahali, bunaona hii document, hii ni ya wapi? Hii ni ya Kenya. Kenya, Tanzania. Alafu bunaenda Uganda, alafu bunaenda Kenya, alafu bunarudi tena, bunaenda wapi? Bunaenda Uganda. Bumesikia? Hii ni ya Bo 7. Alafu hii saidi ingine niliwaambia sasa hii saidi ni ya wapi? Ni ya Germany. Alafu mnasema sina makaratasi. Makaratasi niko nayo. Washa nibaonyeshe hiyo ingine. Hii ingine, hii ingine ni kule nilizaliwa. Hii ni ya kule nilizaliwa. Hii ukiangalia hapa unaona mimi ni ubatizo. Ubatizo nikazaliwa na alafu hapa chini ni ubatizo. Hii ubatizo mimi nilibatizwa na ile maji. Na si maji kidogo, tunabatizwa hivi na maji mingi. Hiyo bumesikia na hata sijui kama wewe umebatizwa. Ngoja kidogo. Nikuonyeshe hiyo ingine. Hii ingine, hii ni ile napandanga nayo basi. Ile basi inanipeleka kutoka kwa Sudan, inanizungusha huku kwa Garanga. Nalipa Southland, Southland peke yake. Lakini wacha nikwambie, hakuna chida, hakuna chida. Nyinyi niliwaambia mchikaniche hapa chini Githurai, hapa chini hata swacha Githurai, wacha Githurai, mimi ni mtu nimetembea hata wacha Biafra. Wacha Biafra, unaona ukienda huku kwa Mkorogo, hapa kwa hii barabara ya Mkorogo, hapo unapata makaratasi yote imewekwa hapo. Unataka gani? Unataka gani? Sasa nyinyi ni kukaa tu hapa kwa nyumba. Alafu unasema unajua hakuna kitu, unajua sisi ni watu tumetembea. Bukienda huko Liverpool, mnapata makaratasi yote niko nayo. Nikani nyingine mlikuwa mnasema haya, kuna bale walisema ati mimi sikusoma. Kuna bale sasa walisema ati mimi sikusoma. Mimi sikusoma haja. Hii imeandikwa nini? Hata nyinyi mnaona ni class certificate. Hiyo ni class certificate. Nilipata wapi? Huko kwa Museveni, kwa sababu hata hapa kini hamuna. Wanasema ati sikusoma. Haya, hiyo nyingine ni gani? Hii ni kule mimi nachukiwa. Mtu mahali anachukiwa, anakuwa na nini? Anakuwa na karatasi. Nyinyi mko nayo? Document mko nazo? Nilibambia nakuja kubapuvia. Mnanipeleka kule. Mnanipeleka kufanya nini? Mnanipeleka kufanya nini? Mimi vitu yote niko nayo. Yote nilibambia huko mnakoroga ni na ile nyingine ninakuja nayo kubapuvia. Na nakuja na mwenyewe. Ni kule tunaendanga, tunafanywa nini? Tunapatiwa hii kitu. Iyo, nakuja nayo. Pia mutaiona. Na wewe, sasa wewe,
sasa vipi unakaa tu hapa. Unapata hakuna pesa unapata. Unajua mimi nikiwa kule mlinipeleka, mimi watoto wangu walikuwa banakula. Walikuwa banakula lakini niliwaambia hakuna shida. Walikuwa banamtumia 1000 euro ya karanga. 1000 euro dola ya karanga. Alafu wanaongezea nini? Panaongezea na pound. Sasa nyimbo nakuja hapa. Panakuja hapa. Wanaambia Alibanas. Alibanas. Alibanas nilibambia akitoka kwa ule hospitali. Wanakuja kwangu. Bakirudi tena. Bakiamuka tu hivi. Wanaona nani? Wanaona Kamacha. Na bado wacha nibambie. Sasa Alibanas atakuja na document ingine. Na nakuja kubapuruvia. Nini? Nakuja kubapuruvia. Nakuja kubapuruvia. Nakuja na vingine. Hivi ata amujui. Hiyo itakuwa inakuja hii. Imu. Sijui kama mnaona. Sasa watakuwa wanaonekana mimi na nani? Na mzee wangu. Mimi Halima Kamacha. Na mzee wangu Alibanas. Tumefanya nini? Wameoana. Wameoana. Hivo tunakuja kubapuruvia. Na hakuna kitu mtatuambia. Sababu hakuna chida. Na hakuna chida. Na wacha nikwambie. Ukiwa na dumu, wacha kusumbuliwa na mende. Unasumbuliwa na mende kwa nini? Alafu kama uko na noti, iko na ndovu, wacha kuogopa ndovu. Wacha kuogopa ndovu. Ndovu hata ikikuja hivi, wacha kuogopa. Na wewe je, bubambia huyo mwanamke bumusaidie. Sababu hapa bumusaidie. Mimi unaniambia nini? Wewe soja na unanitia soja wa nini? Soja banakuja kufanya nini? Soja basi kuja. Soja sasa wewe wamekwambia upeleke mshana kwa nyumba, mshana kwa nyumba, mshana kwa nyumba. Waacha kupeleka mshana kwa nyumba. Ukae huko wewe. Wewe ukae huko fungua geto tu geto tudogo tudogo. Badala utafute mahali geti zinafunguliwa kubwa kubwa. Mimi nimebaambia vile tumetoka kule. Sisi tumekuja kubeba vitu. Tumekuja kule kubeba vitu. Wacha nikwambie, yule mtu anataka kwenda uko kwa Museveni, aniambie makaratasi niko naye wapi, mahali mnatoa. Na wacha nikwambie, narudi tena kubapuruvia. Na soja wachana na mimi, soja wachana na mimi, bela wachana na mimi, wachana na mimi, bela wewe, kumbe uko na nguvu hiyo. Narudi tena, nitarudi tena na tena na tena, narudi tena kuapuruvia, narudi mimi.